Tunajua kuna watu wanaishi huko. Na tisho kama hilo ni jambo ambalo linaweza kuibua msukosuko. Ni jambo ambalo linaweza kuleta matata. Na zaidi ya matata tu, sio matata ya kuongea, vita ambao kuna kupigana. Watu wa sehemu hii, siku hizi nimekuwa nikisikiliza mambo yanaendelea, wameanza kukumbuka mwaka wa 2018 ambao kulikuwa na kitu cha namna hii, na kulikuwa na mauaji, kulikuwa mpaka sasa kuna watu wamepata majeraha na hawajaweza kujieleza jamii zao. Kwa hivyo sasa wanavyosikia wanakuja tena, kuna matayarisho yanaendelea katika vijiji vya Makima. Kuna watu wanaanza kuona inaweza kuua kama siku ile nyingine. Na kama tuliumizwa, kama mtu wangu amekuwa anjiwezi, basi wameanza kujitayarisha kwa njia nyingine, kuongopa, na katika hali hiyo mambo hayaendi vizuri. Kuna usalama wa nchi. Tungemwomba sana Mheshimiwa Kindiki ambaye anasimamia masuala kama haya, hawezi kunyamazia, na swali limeendelea miaka nenda miaka rudi. Ni wakati wa serikali kusema mambo haya. Ni wakati wa serikali kuingililia. Na kwa sasa hivi kuna urgent need of Bwana Kidiki, Mheshimiwa, uangalie jambo hili la tarehe 17 bila kusema itakuja kuishi tu, itakuja kumalizika tu. Alafu hatua ya pili, long lasting solution ni serikali. Kwa nini kila mara, kila mwaka, mwaka nenda mwaka rudi tunazungumzia mashamba ya Mwea Scheme? Ni kwa nini jambo hili halimaliziki? Kuna mashule, kuna makanisa, kuna mahospitali, kuna miradi tofauti tofauti. Inawezekanaje serikali imeweka mashamba ama miradi hii mali hapa ambapo wanasema hakuna wenyeji au wenyeji hawajulikani? Sasa hivi tunavyozungumzia shida ya tarehe 17 ni wakati watoto wanajitayarisha mitihani. Na bila shaka kukitokea furugu yoyote, wanafunzi hawatafanya mitihani vizuri, hawatajitayarisha vizuri, misukosuko ya kwenda nyumbani, kutoenda shuleni, walimu kuhangaika, walimu ambao sio wa eneo ili kutoroka, basi ina maana kwamba wataingia katika mitihani wakiwa hawako tayari, na watafanya mitihani wakishana watu ambao wako tayari katika sehemu zingine. Mwisho wakati wa kupata matokeo, hatutakuwa tunasema nyinyi mlikuwa na furugo, mnakuwa na vita. Labda wakati huu sio wakati mzuri, sio wakati mwafaka kuzungumza jambo hili. Kama wana njia nyingine, sio wakati huu, watafute njia nyingine wakati mwingine. Kwa hivyo mimi yangu hasa nikilenga kwa serikali ni kuuliza kila mmoja mhusika. Tunaanza katika governor wetu. Jambo hili ambalo linatokea katika sehemu yako, hauwezi kuendelea kunyamaza. Hauwezi kusikiliza kwamba tarehe 17 limetajwa na hujachukua hatua, na leo ni Jumapili na tarehe 17 ni wiki hii. Kitachotokea ni nini?